Mfuko wa Hifadhi ya Jamii Zanzibar ZSSF umezipeleka mahakamani taasisi 3 za binafsi zilizoshindwa kuwasilisha mchango yao kwa wakati. Taasisi hizo ni A/D Hospital, Horizon Zanzibar Limited na Exotic Tours Safari Limited. Akitoa ufafanuzi mara baada ya kusomwa kesi hizo, mwanasheria wa Mfuko wa Hifadhi ya Jamii Zanzibar ndugu Ramadhan Juma Suleiman amesema wameamua kuzipandisha mahakamani taasisi hizo kwa kuwa wamekwenda kinyume na sheria. Alisema mbali na kosa hilo, pia wameshtakiwa kwa kosa la kushindwa kuwasajili wafanyakazi wao katika Mfuko wa Hifadhi ya Jamii Zanzibar ZSSF. Leo katika mahakama ya wilaya ya Mazizini hapa tumefungua kesi zetu 3 dhidi ya taasisi 3 ambazo ni wameajiri wafanyakazi tofauti, na taasisi hizi tumejishtaki Mfuko wa Hifadhi ya Jamii Zanzibar kwa sababu ya makosa mawili makubwa. Moja ni kushindwa kuwasajili wafanyakazi wao kuwa wanachama wa Mfuko wa Hifadhi ya Jamii Zanzibar kwa mujibu wa kifungu cha 18 cha sheria Mfuko wa Hifadhi ya Jamii namba 2 ya mwaka 2005, na pia kosa la pili ni kushindwa kuwasilisha michango ya wafanyakazi hao kinyume na kifungu cha 17 cha sheria ya Mfuko wa Hifadhi ya Jamii Zanzibar namba 2 ya mwaka 2005. Katika taasisi hizo, ya kwanza ni taasisi inayojulikana kama NSK Hospital Zanzibar. Taasisi hii ofisi zake ziko Sateni, na tumeshtaki taasisi hii kwa makosa hayo mawili ya kushindwa kuwasajili wafanyakazi wake wanaofikia 300 kwa taarifa ambazo tunazo, lakini kwa jumla ya deni ambalo pia wameshindwa kuwasilisha kama michango kuanzia mwezi Mei 2024 hadi leo tunavyozungumza mwezi Aprili 2026 ni jumla ya shilingi za Kitanzania bilioni 1,771,526,112, hiyo ikiwa ni michango ambayo ilipaswa kuwasilishwa ZSSF kila mwezi, lakini taasisi hii haikuwasilisha kwa mujibu wa sheria. Taasisi ya pili ambayo tumefungulia mashtaka leo ni taasisi ya Horizon Zanzibar Limited ambayo ipo Shangani, wilaya Mjini, mkoa Mjini Magharibi Zanzibar, na hii ina makosa mawili pia, kosa la kushindwa kuwasajili wafanyakazi wake wa Horizon Limited, lakini pia kosa la kushindwa kuwasilisha michango ya wafanyakazi hao inayofikia jumla ya shilingi za Kitanzania milioni 13,325,550. Lakini taasisi nyingine pia ambayo tumefungulia mashtaka mahakamani leo hapa ni inajulikana kama Exotic Tour and Safaris Limited. Taasisi hii ipo Mlandege ofisi zake, na yenyewe ina makosa mawili pia, imeshindwa kuwasajili wafanyakazi wake katika Mfuko wa Hifadhi ya Jamii Zanzibar, na pia imeshindwa kulipa ama kuwasilisha michango ya wafanyakazi hao inayofikia jumla ya shilingi milioni 91,366,368 kwa kipindi cha kuanzia mwezi Agosti 2024 hadi Disemba 2024. Na kama nilivyosema kwamba taasisi hizi leo wenyewe hawakufika mahakamani, lakini tumefuata hatua za kimahakama ambazo tutatumia sasa njia za kuwaleta mahakamani kwa njia ya kukamatwa kwa kupitia vyombo vinavyohusika. Njia zinazohusika, kwa sababu kesi hii kwa leo imekuja baada ya kufunguliwa, imekuja mara ya pili. Mara ya kwanza walipelekewa hati za wito, na taasisi zote hizi zilipokea wito lakini hazikuheshimu wito huo wa mahakama, kwa maana wahusika ama washtakiwa hawakufika. Kwa leo tumeomba mahakama itoe hati za kukamatwa kwa washtakiwa hawa kwa mujibu wa sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai ili waweze kufikishwa mahakamani hapa. Na baada ya kufikishwa mahakamani sasa watasomewa makosa yao, na tutaendelea na hatua za kusikiliza mashauri haya kwa mujibu wa taratibu za kisheria kama zinavyotakiwa. Natoa wito kwa taasisi zenye tabia ama zinazojaribu kufanya makosa haya kwamba ZSSF kwa sasa haitamvumilia ama haitaivumilia taasisi yoyote ile ambayo itafanya makosa ya kutowasajili wafanyakazi wake na kutowasilisha michango, kwa sababu kufanya hivyo
ni kuwanyima haki ya msingi wafanyakazi, haki yao ya mafao, lakini pia kuwasababishia kutokuwa na hifadhi ya jamii huko mbele waendako. Kwa hiyo mfuko utaendelea kuchukua hatua madhubuti za kisheria kuhakikisha kwamba waajiri wote wanatii na kutekeleza sheria ya mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar kwa lengo la kujenga mustakbal na ustawi wa wafanyakazi, hasa pale ambapo watakapofikia hatima yao ya kule uzeeni kustaafu, ili wasikose haki zao za msingi za kupata mafao. Mashtaka hayo yamesomwa mbele ya hakimu wa mahakama ya wilaya ya Mazizini ndugu Abubakar Suleiman Thabi. Na hizi ni ripoti za ASAM Online TV. Jina langu ni Hawa Jafar Hamis, lakini nyuma ya kamera ni Ali Haji.